Mimi nimesimama hapa kama chairman wa MDD Mombasa County. MDD ni hawa. Tuna recruit members wetu tarehe 20 tunaenda wapi? Nairobi. Tunaenda kutoa Ruto status, ndio? Ruto wapi? Nyumbani. Asanteni sana. Vijana hoi! Vijana fire! Mimi naitwa Mheshimiwa Evelyn kutoka Kakamega. Tuko pamoja. Tutasaidia baba safari. Baba akisema tusilale na mabwana hatulali, si ni ukweli? Mpaka Ruto atoke state house, si ni ukweli? Mheshimiwa Collins kutoka Nairobi County. Vijana oye!